Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha muongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la nane, tunapoendelea na kitabu cha elimu katika robo ya nne ya mwaka 2020. Na somo letu la leo linasema elimu na ukombozi. Naamini utabarikiwa sana na uchambuzi wa kina ambao utapatiwa na wachungaji. Kama kawaida, ninao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana. Asante mwenyekiti. Asante mwenyekiti. Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli. Kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Mika atatuletea ombi. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, mwokozi wetu, tunakushukuru kwa kutupatia uhai na kutupatia fursa tena ya kuja kutafakari neno lako. Tuakualika kwamba utakase ndimi na akili zetu. Roho Mtakatifu aliye mwalimu mkuu atuelekeze, ubariki mjadala huu ili uwe baraka kwetu na kwa kila atakaye utazama, na usaidie kutuandaa kuwa karibu zaidi na wewe, katika jina la Yesu. Amen. Amina. Asante mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, tunapoanza somo letu la leo, somo la nane, elimu na ukombozi, kuna tofauti gani kati ya maandiko matakatifu na maandiko mengine katika elimu iliyopo duniani hata leo? Nakushukuru mwenyekiti, nashukuru kwamba tuna fursa ya kuitafakari hoja nzima ya elimu, lakini hasa elimu na ukombozi, kama ambavyo mwongozo wetu umetuongoza kuliangalia leo. Na kwa kweli tofauti kati ya maandiko matakatifu na maandiko mengine ambayo yanaongoza katika kutengeneza mfumo mzima wa elimu ilivyo duniani hata leo iko wazi na bayana. Fungu letu la kukariri ambalo linachukuliwa kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 aya ya 16 linataja kitu au mambo fulani ambayo yanaweka huo utofauti kwa namna iliyo wazi sana. Neno linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Nianze kwa kujibu swali hilo kuangalia haya mambo yanayojitokeza kwenye aya hii kama manne hivi ambayo yako bayana. Na kwanza, anaposema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, ameshaondoa ukawaida kwenye hilo andiko. Andiko lingine lolote linaweza kuelimisha, linaweza kufanya mtu akapata maarifa fulani, lakini likawa sio lenye pumzi ya Mungu. Na nasema kwa hili tofauti yake inakuwa kwamba lina pumzi ya Mungu, na hivyo haya yafuatayo yanakuja kutokana na ukweli au uhalisia huo wa asili hii ya maandiko. Kwanza, linafaa kwa mafundisho. Linaelimisha. Elimu ambayo haikomei tu hapa, lakini tutaona jinsi ambavyo inafikisha hatua kama mwongozo wetu unavyotuambia katika sehemu hii ya ukurasa wa 89 hadi katika hatua ya ukombozi. Nafundisha mpaka hapo. Linatuonya. Linaonya watu dhidi ya makosa. Pale ambapo njia inaonekana dhahiri ya kwamba haimpeleki mtu katika hatua ya kukombolewa, kuwekwa huru kutoka katika dhambi na matatizo yanayoikumba sayari hii, linaongoza katika kuonya wasiende huko au tusiende huko. La tatu, kwamba linaongoza, ina maana pia linaongoza katika yaliyo mazuri, ile yaliyo sahihi, yale ambayo yalikusudiwa na muumbaji wetu ya kwamba ndiyo yawe yetu. Linaongoza. Halafu hatua ya nne au jambo la nne na mwisho katika aya hii, linaadibisha, na hivyo linajenga adabu. Linajenga namna au mtindo wa maisha ambao mtu yampasa awe nao, awe na mtindo huo. Anasema huo mtindo wa maisha ni adabu katika haki. Sasa nimalizie kwa kunukuu jambo ambalo liko bayana pale katika ukurasa huu wa 89. Naposema wakati mwingine, pamoja na kwamba visa vinavyoonekana katika mifano uliotumika hapa vinaonekana kuwa vina changamoto, kama ungesema Biblia ni kisa.
kisa ambacho kina changamoto nyingi, lakini hatima yake au mwisho wa hadithi hiyo ni happy ending, mwisho wenye furaha. Unaweza ukafikiria juu ya familia ambayo ina watoto walioasi, lakini mwisho wake wamerejeshwa. Hivyo ni kweli kwamba maandiko matakatifu hayakomei tu kuelimisha, lakini yanafikia hatua ya kuonesha ya kwamba licha ya changamoto za maisha, kusudio la mwenye kuyaleta kwetu ni kwamba pawe na mwisho mwema kwa wote, kwa yeyote anayekumbatia haya maandiko. Anapoyaweka vizuri katika mawazo, yanamfikisha katika mwisho mwema. Anasema ni ukweli pia kwamba Biblia ni mwaliko wa kumjua Mungu na kufahamu mapenzi yake, naam, kujifunza kumjua Mungu ni itikio letu kwa neema yake. Hatuwezi kujistahilisha neema hiyo, ila tuwaweza kujifunza, na elimu ya Kikristo ni nini kama sio elimu ambayo kimsingi ni kujifunza juu ya neema hii ya Mungu. Nikomea hapa. Asante sana Mchungaji Tuvako. Sasa kulingana na somo letu la mwongozo wa kujifunza Biblia juma hili, sura ya Mungu inamaanisha nini? Mchungaji Mika. Asante mwenyekiti. Katika masomo hivi karibuni tumezungumza sana juu ya sura ya Mungu. Ndio. Lakini leo tena imekuja na Mwanzo 1 mstari wa 26 na 27 inatukumbusha kwamba Mungu alituumba kwa sura yake, kwa mfano wake. Kiingereza ametumia maneno likeness, nafikiri na image, kwa kufanana na yeye, lakini kwa sura. Mwandishi alikuwa mtundu kidogo nafikiri. Akawa anauliza, je, ina maana Mungu alichukua kioo? Akawa anajiangalia vizuri. Alafu aka au labda ni kwamba alijipiga picha. Anafanya selfie. Akawa sasa anatengeneza, anaangalia. Amejaribu kushuka. Najua juma jingine lililopita nilikuwa natafakari ile swali ambalo Mungu anawauliza Adam, uko wapi? Naam. Yaani Mungu alirudi akawa kama binadamu ambaye haoni, alafu anauliza uko wapi? Nimekuona nikajificha. Sasa umejifiche au umekula lile tunda? Yaani kama vile Mungu huwa anarudi, anakuja kuzungumza lugha yetu kabisa. Sasa hapa napo ndio maana huyu mwandishi anasema inawezekana alichukua kioo akawa na jaribu kuangalia kwamba na macho yangu yamekaje, alafu najichora na nini. Lakini kwa kweli tunajifunza, alitupatia fungu jingine. Ndiyo. Ambalo liko katika Mwanzo 5. Labda tusome hili mwenyekiti. Ndiyo mchungaji. Mwanzo 5 mstari wa kwanza na wa tatu. Biblia nasema hivi: hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam. Ndiyo. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Alafu akasema mstari wa tatu, Adam akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamuita jina lake Seti. Sasa hii Mwanzo 5 nayo ni ya ajabu. Inarudi kutumia yale maneno yaliyotumiwa mwanzoni kule kwa Mungu, kwa sura yake, kwa mfano wake. Na mwandishi ameona izungumze hii, lakini napendekeza katika level tofauti kidogo. Wenda na ile ambayo tumejifunza. Tumezoea kusema, ambayo nadhani sahihi, kwamba tunapozungumzia sura ya Mungu tunazungumzia tabia ya Mungu. Ambayo kwamba mwanadamu aliumbwa kwa tabia ya Mungu. Maana hatuwezi kulazimisha kusema kwamba kama ni sura yake, yani macho yangu yatakuwa kama yake, rangi yangu ya uso itakuwa kama yake, nitakuwa na pua hivi. Maana kwa Biblia inaniambiaga kwamba Mungu ana, nimesema inaniambiaga kwamba Mungu anaona pande zote. Pastor alikuwa anasema anaweza kuwa na jicho moja lakini linaona hivi, linaona hivi, linaona hivi. Mimi nilikuwa nasema inawezekana ana macho huko, ana macho huko, ana macho huko. Sasa si tunaya kwetu tu mpaka uangalie upande huu, ukitaka ugeuze shingo na shingo ikikataa tena, kama wale rafiki zangu wanaoumwa shingo, unakuwa lazimika kugeuka mwili mzima hivi. Kwa hiyo tukasema bila shaka sura hapa ina maana kwamba tumeumbwa kama Mungu alivyo, kwa maana ya angalau moja tabia yake. Kwamba tunapaswa kuwa na pendo
lile la agape kama tukifunua sura ya Mungu lile lisilo kuwa na ubinafsi. Lakini katika mwongozo wetu mwenyekiti, mwandishi anaenda mbele zaidi, anasema of course kusudio ni kurejesha sura ya Mungu, na kuna maelezo yapo katika ibara ya baada ya swali katika ukurasa wa 90, ile ya mwisho kabla ya lile swali la mwisho. Anasema sura ya Mungu ni sura iliyojengeka akilini, kuwezesha pande hizi mbili, mmoja wa kiungu na mwingine wa kibinadamu, kuweza kuwa pamoja, kukutana pamoja kiakili. Hili ndilo hasa linalotokea katika elimu. Kwanza nyumbani kati ya wazazi na watoto, hatimaye shuleni ambapo walimu huchukua jukumu la elimu. Na hakika Mungu alikusudia zoezi la elimu tulijualo vyema leo katika kutotofautisha sisi na viumbe wengine, akatuumba sisi katika sura yake, akafanya hivyo ili atufundishe na sisi tuweze kujifunza kwake hadi pale sura yake, nia yake itakapoakisiwa maishani mwetu. Sasa nitajitahidi nitakachoweza kusema, lakini anazungumza mithili kwa kutumia lugha ya mwalimu na mwanafunzi darasani. Mwalimu anafundisha pale kwenye utangulizi wa mwongozo wetu, alikuwa anasema hii kisa hiki tunachojifunza ni sawa na kile cha mwalimu anafundisha, mwanafunzi hajaelewa, mwalimu anarudia tena, mwanafunzi hajaelewa mpaka wengine wanapoelewa. Kwamba ndio zoezi, kisa cha ukombozi kinakuwa kama kinaelezwa hivyo. Na hapa anaonyesha kwa mwalimu amekaa na mwanafunzi, zoezi lake la kumfundisha ni kuinua uelewa wake wa kiakili upande mpaka uje ufikie ule wa mwalimu. Kuwe na makutano. Kuwe na kukutana pale. Yani kuna lugha ya Kiingereza wanasema wanasoma katika ukurasa mmoja. Yani sasa waone kwa namna moja, ndio anasema ameelewa. Kwa maana nyingine, idea inayowekwa hapa ni kwamba Mungu katika kurejesha sura anashughulika na akili zetu pia. Anataka azirejeshe, azikuze mpaka zifike mahala ambapo zinakutana, inakutana ile ya kiungu na ile ya kibinadamu. Na kwa hiyo Mungu anaposema hivi, akili yako iko mahala ambapo inaelewa. Piga picha, unamfundisha mtoto mdogo kabisa, tunapenda kutoa mfano huu, lakini basi hata unaanza kumwambia, ndio ameenda shule mara ya kwanza, unamwambia leo tutajifunza juu ya differentiation. Na differentiate, anashangaa sana, hata elewi. Kwa hiyo hata sisi kabla hatujaanza kurejeshwa akili zetu ziko kule, yani Mungu anaeleza hivi, huyu anaangalia hivi. Kumbe elimu hii ya kwetu tunayojifunza ikiambatanishwa na swala la ukombozi, ambalo mimi najaribu kuliona kwa haraka kwamba tukiruhusu Mungu atukarabati, tumeenda kwake, anaileta na inakuwa viwango, inapanda mpaka inafika mahala ambapo inakutana na kile Mungu anachosema. Na sasa unakuta Mungu anachozungumza mnaelewana. Na ndio maana unakuta yule mtu ni mwepesi. Si kwamba Mungu unajua tu anaisema kiroho tu, kwamba roho akikaa nani basi utakuwa una akisema tu unatii, kumbe na akili nayo inakuzwa. Mungu anaitengeneza, inafika mahala ambapo zinakuwa zinakutana katika ule urejeshaji. Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa somo letu la juma hili linatuambia nini kuhusu jinsi ambavyo watu walimuona Yesu walipokuwa naye hapa duniani, Mchungaji Tuvako? Nashukuru mwenyekiti, ni mnyororo mmoja mzuri. Nilikuwa nikifikiri juu ya unaponiuliza hilo swali, namna ambavyo Yesu alionekana hapa duniani. Na wakati fulani huwa tunaposoma visa vya watu mashuhuri hata kabla ya kumtafakari Kristo mwenyewe, kati ya walio maarufu kuliko wote ni yeye. Yeye amezidi kila mmoja kati ya wale ambao tunasoma katika historia na kufikiri walikuwa wakuu. Na unafikiri waliokuwa karibu naye wakati akiwepo walihisi vipi? Waliona nini? Walihusianaje naye? Unaanza kujiuliza maswali. Kwa mfano, wakati fulani tunakimbilia kuuliza katika mawazo tu, nasema hivi, waliokaa na Musa karibu kabisa,
yule nabii ambaye hajawahi kuwepo kabla na baada yake walijisikiaje, lakini sasa Yesu mwenyewe je? Na naona kurasa wa 100 ukisema kitu fulani pale kurasa wa 100, nisome tu kwa sehemu ile inayoitwa matumizi maishani, inaanzia pale alafu nitarudi kwenye huu kurasa, ule ukurasa ambao pengine swali letu linajengwa pale ukurasa wa 91. Ni ukurasa wa 100, nasoma maelezo machache kwamba walimuonaje Yesu alipotembea duniani. Anasema hapa unapochunguza vitabu vinne vya Injili, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, unaona mahali pote ukitafuta mahali ambapo aliitwa mkombozi, unapata, unaweza ukapata shida kidogo. Unapotazama neno mwokozi, yani walipomwaddress kama mkombozi, walipomtamka hivyo kwamba huyu mkombozi, sio kwamba utafute kwenye unabii kwamba hii unabii unazungumzia hiki ila tu wanapomwaddress mkombozi au aseme mwokozi, unakuta anatajwa mara tatu, mara mbili malaika, na halafu anasemwa mtu fulani kabla hajazaliwa, anatamkwa hivyo kama mara tatu tu kama mwokozi. Lakini mwalimu, rabi mwalimu anaitwa hivyo karibu kila mahali. Na hivyo kwa kweli, licha ya ukweli kwamba Bwana Yesu alikuwa zaidi ya mwalimu, walimuonaje? Walimuona kwa kweli kama mfundishaji, mwelimishaji, aliyeshughulikia akili, tabia ya Mungu ambayo haijaonekana vizuri katika watoto wake. Hivyo anashughulika kuipandisha hivyo, na wakamsema huyu ni rabi, huyu ni mwalimu. Na ndio unaporudi katika ukurasa wa 91 utaona mambo kadhaa. Ninapenda sana hoja ilivyowekwa kulingana na Isaya sura ya 11 aya ile ya kwanza hadi ya 9. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 9 unaorodhesha mambo kadhaa. Unataja jinsi ambavyo huyu bwana, kumradhi, labda kwa manufaa ya mtazamaji ni vizuri tukaiangalia ile sura moja kwa moja kama ilivyo pale. Nimesema Isaya sura ya 11 na nitaangalia aya zile chache. Kuanzia aya ya kwanza anasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyatafuta, kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa matumizi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo, na chui atalala pamoja na mwana mbuzi, ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba watakula majani kama ng'ombe, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyofunika bahari. Ukizungumzia lugha mfano au sitiari hizi zilizotumika kwenye sura hii, kwenye aya hizi chache za sura ya 11 ya Isaya, unamuona yeye ambaye si tu alionwa kama ni mwalimu tu, lakini aliyetabiriwa kwamba atatimiza haya, na aliyatimiza na atayatimiza, maana kazi yake ni ya milele, ilifanyika hapa alipokuja kwa jinsi ya mwili.
alivyotoa maarifa ya kumcha Bwana. Alivyo anasema atawaadhibu kwa midomo, you know, kwa maneno yake, kwa kauli zake. Alipotoa busara na hekima hiyo. Alivyotenda kwa haki, sio kwa kusikia ruma au kwa kuona tu kitu halafu anasema kutokana na muonekano wa nje. Anasoma moyo na anajibu kwa adili. Anasema, nikimalizia kwa sehemu hii, ya kwamba hii haki yake kumjua Mungu, ujuzi juu ya Bwana, utafunika dunia kama maji yafunikavyo bahari. Nikaifikiria hii sitiari. Dunia yetu hii, mbili ya tatu ni maji. Uwingi ukifananishwa na maji kwenye dunia, kama ndivyo kumjua Bwana kutakavyokuwa. Hiyo hekima, elimu, ujuzi ambao unapatikana kwa Bwana aitwaye Yesu ni mwingi mno, kiasi ambacho hauwezi kupatikana mahali pengine popote kama huo. Na kwa kiwango hicho anafaa, kama walivyomuona kwamba ni mwalimu, anafaa kuitwa mwalimu. Nikodemo alishangaa, na ni kiolezo kwa kweli, ni pattern, ni mfumo. Nakushukuru sana mchungaji wetu Bwana. Ndio mchungaji wetu. Unajua, yani iko ame alikuwa anagusa mno, kiasi kwamba nikakuta tu na mimi nimeanza kusema. Hata hivi ngoja tu na mimi niseme tena hapo kidogo. Katika moja ya wasomi kabisa waliokubuhu kwa wakati wake, ambaye wengine wamesema aliitwa Master, miongoni mwa watu walioaminika kwa kuwa na uelewa katika Uyahudi, ambaye anatajwa katika Yohana 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 kwa jina Nikodemo. Alimwendea na hakumuita jingine, alimuita mwalimu. Alimuita mwalimu, rabi. Tena akamwambia, tunajua kuwa unatoka kwa Mungu. Maana hakuna anayefanya ishara hizi ufanyazo isipokuwa ametoka kwa Mungu. Na Yesu hakukataa kuitwa rabi. Alipokea. Alipokea kule kuitwa. Mwandishi anapendekeza kazi yake ya ukombozi au tuseme ya wokovu au kuandaa watu kwa ajili ya wokovu, Yesu alifanya zaidi kwa kufundisha. Fanya zaidi kwa kufundisha, na utaona kwamba kuna mahala anataja hata vitabu vile vikitazamwa vimejaa huo ufundishaji. Ila hapa anamwambia Nikodemo kitu cha ndani zaidi, na hisi mwenyekiti. Sasa Nikodemo anazungumza, mwalimu mwema, hakuna mtu anaweza kuwa hivi isipokuwa ametoka kwa Mungu. Na Yesu anageuka anamwambia, usipozaliwa mara ya pili huwezi kurithi ufalme wa Mungu. Ni Yesu analeta issue ya wokovu katika swala la uelimishaji. Nikodemo analeta habari ya mwalimu. Yesu analeta issue ya wokovu. Na Yesu anamwambia kwamba kuna connection, kuna muunganiko kati ya, kwa mtazamo wa leo angalau, kuna muunganiko kati ya wokovu na elimu. Kwa upande wa zamani ningefikiri kwamba elimu inatakiwa ikusaidie upate wokovu. Lakini leo ninaweza kusema zaidi pia kwamba kumbe mtu akiokolewa, akaokolewa na kuruhusu Mungu arejeshe sura yake ndani yake, ndipo sasa akili yake inaweza kupaishwa kwenda kwa viwango vya juu. Ile makutano ya ule mkutano wa akili. Kwamba sasa Mungu anachozungumza akili yake inakuwa, kwa sababu tumesoma katika kitabu cha elimu ya kweli ambayo tumekuwa tunakirejea kwa wingi, na tuliwaomba sana mtazamaji mpendo kwamba kadri iwezekanavyo apate kitabu kile. Kinaitwa elimu ya kweli. Kwa kweli ukikipata, Kiingereza kinaitwa Education. Kimeandikwa na Ellen White. Anasema kwamba hata kabla ya dhambi akili yetu ilikuwa imeumbwa kwamba iwe inakuwa na kupanuka na kupanuka na kupanuka milele na milele. Amina. Dhambi ilipoingia ilifinywa. Kwa kumbe ukombozi unapokuwa umeruhusu sasa tumekombolewa, urejeshaji ule unatupatia sasa akili yetu na yenyewe inapanuliwa.
na sasa inawezi kaelewa mambo ambayo ni makubwa na ya ajabu ambayo huenda hata kikawaida singeweza kuelewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuweka connection hapo bila kuingia ndani sana. Mm. Kwamba si kwamba tu kupitia kwa elimu tunajua juu ya kisa cha ukombozi, tunajisalimisha kwa Yesu. Mm. Lakini pia kwamba tunapokombolewa nyanja ya akili inapanuka. Hata hivyo nilikuwa najiuliza, nisamee tu bure. Hivi tukisema moyo. Hivi moyo. Si ndio tunasema mind? Ndio. Inaweza kuwa ndio akili, eh? Yeah. Kwa hiyo ndio hii tunazungumza kwamba ndio. Mungu anashughulika nayo. Ndio. Na kumbe hata katika urejeshaji unaipa akili yetu fursa ya kwenda kwenye viwango ambavyo tusingeweza kwenda kama tungekuwa tungali chini ya kongwa la dhambi. Right. Maana tunampa Mungu kuipanua. Naam. Nakushukuru sana mchungaji Mika. Mchungaji Tubako. Nashukuru. Sasa baada ya hoja ambavyo mchungaji Mika ameweka vizuri hapo, nimejiuliza hivi tumwambieje mwalimu? Mwalimu ambaye anapaswa kudhihirisha ya kwamba amejifunza kama Isaya 11 inavyomueleza Bwana Yesu. Afanyeje? Ninaona neno likisema nenda kafundishe kwa haki. Usione, usipendele. Jitahidi kufanya kama Yesu. Fundisha kama Kristo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Elekeza kwa kuonya kwa upendo. Fanya kila unachoweza kuhakisha ujuzi. Sio kuonesha kwamba wewe unajua. Lakini kuonesha ya kwamba, kuhakikisha ya kwamba yule anayejifunza anaupokea ujuzi. Na Kristo alifanya yote mpaka akashuka akawa kana kwamba sio chochote wala lolote, ili wanaomsikia wapokee ujuzi, sio fahari yake bali ile maarifa yale. Anasema maarifa, ushauri, hekima, ufahamu. Yani kitu nafikiri hata kama vile mnataka tena uje ndani kama vile ulivyokuwa unazungumza, kitishiki kama uliniruhusu kwa dakika hivyo nikaonekana sijatenda haki inayotakiwa hapa. Yani ulivyokuwa unazungumza pastor, yani nilikuwa nasikia kama unasema hivi, yani ukifanya kama Nikodemo ukamruhusu Yesu utafanya hivyo vitu. Amen. Yani hiyo ndio lengo. Ukiona huvifanyi hivyo, maana hivyo ndio Mungu anategemea walimu wafanye. Ukiona huvifanyi, maana yake uende kumuuliza hivi nishazaliwa au sijazaliwa. Basi kusema nimepewa nusu dakika ngoja ni Ninashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji, naamini umebarikiwa sana na sehemu ya awali ya somo letu la leo, somo la 8, elimu na ukombozi. Na umeona jinsi ambavyo vitu hivi vinashabihiana, na kama wachungaji walivyoeleza, kumbe ukikombolewa basi unapata elimu kwa upana zaidi kuliko kabla ambavyo hujamjua Kristo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la 8, elimu na ukombozi. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya awali ya kipindi hiki. Na tunaporejea tena kwa sehemu ya pili, mchungaji Mika atatuambia Musa na manabii wanatuelimishaje sisi leo. Musa na manabii imetumika sana kwenye Biblia.
Na kwa kweli kama nikienda moja kwa moja kwenye kichwa hicho angalau, Musa na manabii, Musa ikiwe anawakilisha vile vitabu vitano alivyoandikwa na Musa, ambavyo wakati mwingine vinaitwa Torati na au sheria, ambayo kwenye mwongozo wetu ametupatia maana ambayo wenda mara nyingi hatuitazami. Mwandishi ametukumbusha kwamba sheria katika Biblia, yani kanuni na maagizo ambayo tuweza tuapaswa kufuata, kuyafuata kudumu katika neema za Mungu. Si hivyo, sheria imekusudiwa kuwa mwongozo wa kufundisha uhusiano uhusuo vile uwezavyo kuishi kwa mafanikio na salama katika mahusiano ya agano Mungu alilokusudia. Kwa tunachotazama hapa tunapozungumzia Musa na manabii, tunaanza kwanza kwamba kuna nini kwenye vitabu vitano vya Musa. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Tumezoea sheria. Japokuwa kuna sheria, zile sheria kuu za sheria za maadili, amri kumi ambazo tunaziona zimeandikwa kwa mpangilio katika Kutoka 20. Nakumbuka vile nyumbani watu wanafanya mazoezi ya kujaribu kuzikariri siku za Ijumaa. Zile na Kumbukumbu la Torati 5, Musa wakati anahitimisha alizirudia tena. Na lakini zaidi ya hiyo tunaona pia zile sheria zingine ambazo Musa alikuwa ameongozwa Mungu kuandika kwa ajili ya kusimamia taratibu za uongozi katika Israeli. Sheria wengine wanaziita sheria za Musa. Zimo mle ndani pia au sheria zilizokuwa zinahusiana na mambo ya kafara na nini. Hata kama tukiviacha hivyo, dhana iliyotawala kwa wengi ni kwamba ukizungumza tu juu ya sheria, then wazo ni kwamba unazungumzia makatazo. Mambo yanayosema hapa usifike, pitia hapo, ishia pale, fanya hivi tu usifanye, do's and don'ts. Makatazo. Lakini mwongozo wetu, na nadhani wiki kama moja sio mbili zilizopita, tulikuwa tunajiuliza hivi kwenye sheria ya Mungu kuna nini kando ya makatazo? Tukasema kando ya kuzitazama kama makatazo, ukifupisha ile sheria utaona kwamba inazungumza juu ya upendo. Ndio. Kwa hiyo kumbe inatupatia fursa ya kujifunza juu ya upendo wa Mungu, tabia ya Mungu. Na hapa mwandishi ametumia lugha ambayo nimeipenda. Amesema kwamba imekusudiwa kuwa mwongozo wa kufundishia uhusuo vile uwezavyo kuishi kwa mafanikio na salama katika mahusiano ya agano. Kwa ile sheria inakuwa mwongozo wa kufundishia. Mtazamaji mpendwa atagundua kwamba waandishi wetu wa mwongozo huu wanatupeleka zaidi katika kufundisha. Ndio. Kwa hiyo ndio maana wanatazama eneo hili la kufundisha. Kwamba sheria nayo ni mwongozo wa kufundishia. Hata hivyo watu wanasoma sheria muda mrefu ninaona hapa kwetu Tanzania watu wanasoma sheria wengine miaka mitatu, wengine miaka minne, alafu tena wanaenda ile law school. Wanaenda na wanasoma tena na zaidi. Kwa hiyo kuna inatupatia nafasi ya kujifunza juu ya za kanuni na au namna ya kujenga mahusiano au kuishi salama katika mahusiano ya agano. Kwa sheria ina pati ya kufundisha. Na hicho ni kitabu cha Musa. Lakini ukiondoka kwenye Musa kuna maneno yametumika manabii. Na manabii hawa mwandishi wetu amegawanya kidogo. Ili niseme kwa ufupi, anasema amesema sehemu ya kwanza ya manabii inahusu manabii wa awali na vitabu vya historia. Ndio. Manabii wa awali na vitabu vya historia, yani kile kilichochapwa kilichopaswa kuwa walichopaswa kuwa wamejifunza kutoka katika mwongozo huo. Manabii wa baadaye, hiyo ni ya mbele. Kwa maana nyingine, ukitoka katika vitabu vitano vile, kuna mgawanyo wa Biblia hapa mbele tena. Sehemu ya kwanza ya mgawanyo ni kuonyesha sasa kwamba baada ya kuwa wamejifunza walitekelezaje. Kwa hivyo inakuwa kama vitabu vya historia. Kutoka katika vitabu hivi vya historia tunajifunza. Tunajifunza kwamba wenzetu
baada ya kuwa wamejifunza mahusiano yale ya, namna wanavyopaswa kuhusu mahusiano, tunapata taarifa ya watu wa Mungu walivyomudu kujifunza mwongozo huu wakaishi kwao. Kwa maana nyingine kama hawakuishi kwao basi tutaona mavyo hawakuishi walishindwa. Shindwa. Kwa hiyo utaviona sio kama ni vitabu tu vina simulizi. Ndio. Nayo ni shule nyingine tena. Ndio. Paulo, sio ni Paulo anasema mambo hayo yaliandikwa. Yeah. Mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Sasa miisho ya zamani ametumia neno. Ukitazama kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia imejaa maeneo yanayohitaji ufundishaji. Ufundishaji hata tunasema kule kwenye kuinjilisha, watu wakishainjilishwa wakileta wanafundisho mengine yote yale ambayo Yesu aliagiza. Kwa hiyo ufundishaji ndio umetapakana, na inarudi mimi kwenye ile Isaya 11 fungu la 9 aliposema kwamba kupitia kwa Yesu dunia ili maarifa juu ya Mungu, yaligarikisha dunia mithili ya bahari. Yeah. Kwa hiyo utaona, na mimi nasema kama ni hivi, then ina maana ni vizuri mtu anayejifunza Biblia ajue aina ya kitabu anachosoma ni kipi, kina nini, ili ajue namna ya kukijifunza. Maana anaweza akawa anasoma lugha ambayo haiko moja kwa moja, labda ni ya kiunabii, lakini yeye akaisoma kama lugha ya kawaida. Ndio. Au lugha imeandikwa ndio lugha za fasihi ambazo zimetumika. Kitabu kama Wimbo Ulio Bora. Alafu yeye akawa anaichukulia tu kwamba ndio hivi hivi. Kumbe inatakiwa ajifunze kwa aiangalie mwandishi alitumia sanaa ya namna gani katika kuandika, na inasaidia akili katika kupanuka. Lakini Mungu amekusudia kwa hii ili kupitia kwa kufundisha maarifa ya Mungu yapate kuenea. Asante mchungaji Mika. Sasa mchungaji Tuvako, hekima inaonekanaje katika muktadha mzima wa elimu ya kweli? Katika kujibu swala la umuhimu wa hekima, nitaje mambo machache ambayo baadhi ya hayo yanaonekana kwenye ukurasa wa 93, wanaume na wanawake ambao wanatajwa kuwa ni wenye hekima. Ambao hoja hii kwa kweli ni ya msingi sana inapozingatia kwamba mtoaji wa hekima, chimbuko la hekima ni Mungu. Na wakati mwingine hata tuja chukua muda sana katika kuliongelea hili hapa, labda kwa sasa kwa muktadha mzima na mwanzo wa neno hili hekima, lakini mahali pengine hekima ni neno ambalo linatumika kama nomino, yani jina la Yesu. Yesu. Yeye ndiye hekima. Ikimaanisha ndiye chanzo cha wisdom, cha hekima, kama ambavyo inapaswa ieleweke. Tunapozungumzia hekima, neno ambalo limetumika sana linasema wakati mwingine katika vitabu vya Agano la Kale, Samuel wa pili na pia Mithali, Samuel wa pili 14 aya ya pili inasema wanaume na wanawake wenye hekima wanahitajika hao. Inamaanisha nini? Mfano ambao unawekwa vizuri kwetu leo ni ule wa Mfalme Suleiman, ambaye alimuomba Mungu, umeniteua, umeruhusu baba yangu Daudi, yani weke mimi kuwa mfalme kwa watu wako wa taifa lako takatifu. Sijui mimi kijana namna ya kuingia na namna ya kutoka mbele zao. Sijui namna ya kuwaongoza. Sina hiyo akili au mfano wako, sura yako inayostahili kuketi kwenye hiki kiti cha enzi ambacho baba yangu ambaye wewe umesema alikuwa mtu baada ya moyo wangu alistahili kuketi. Na hivyo akaomba hekima na Bwana akampa. Na inashangaza kwenye ile Wafalme wa kwanza sura ya 4 aya ile ya 29 hadi 34, ninajaribika kutoisema tu kwa sababu ya muktadha huo. Ninaomba nimkaribishe mpenzi mtazamaji tuiangalie pamoja. Wafalme wa kwanza sura ya 4 anasema maneno kama ifuatavyo, na ninaomba kwa manufaa yetu sote tunapoangalia tena maandiko matakatifu yanaponena, tukumbuke ya kwamba haijazi tu ukurasa wala tu sio kupamba, wala sio tu kwamba imeeleza kila kitu, ni mutasari, lakini katika ukweli halisi
wa kile kilivyokuwa kabisa. Elimu ya neno la Mungu haiendei katika mambo ya kusadikika. Inaenda kwa mambo halisia. Anasema kwenye aya ile ya 29 hadi ya 34 katika Wafalme wa Kwanza sura ya 4. Mungu akampa Sulemani hekima. Hilo ni moja. Na akili nyingi sana. Hilo la pili. Na moyo mkuu. Hilo la tatu. Na akaliweka na adjective, akali qualify. Akasema kama mchanga ulioko pwani. Ndipo anasema sasa, hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani. Anataja majina sasa ya wale waliofikirika kwamba wenye hekima wa wakati ule. Anasema na habari zake zikaenea, sifa zake katika mataifa yote yaliyozunguka. 32, naye akanena mifano 3,000. Sasa naomba niende kwa haraka katika kuonesha kile ambacho naamini tunaweza tukakiona pia kwamba ni ile elimu ambayo tunaweza tukaipa majina leo. Anaposema akanena mifano 3,000 unaongelea fasihi ni kama vile mithali. Mithali au misemo. Misemo ambayo inajifunzwa katika lugha na fasihi mbalimbali. Haya, akasemwa tena ya kwamba na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Mwanamuziki, msanii wa viwango vya juu mno. 1,005. Akanena kutunga wale waimbaji. Ndio. Maana yake wanatumia lugha inayobeba zile tungo zina wakati mwingine zina sheheni maana. Okay. Sio kama inakuwa tuna ukisikia tu inakwenda moja kwa moja. Kuna zingine unatulia unaanza kupakua. Sio neno moja linarudiwa tu hapo alafu na sauti inapambiza alafu wimbo umetoka au inaitwa album imekaa. Maana mpaka waiweke hapo. Maana yake ni kwamba ilikuwa inabeba hekima, yani ikitamkwa mnatulia mnasema hapa amesemaje. Maana watu nasema wenye hekima wanasema. Maana yake unatulia unalia. Usikie. Okay. Alafu anamaliza anasema akanena habari za miti tangu mwerezi ulioko Lebanoni hata isopo umeao ukutani. Ha, sasa unafikiria botani, elimu ya viumbe mimea. Alafu unaendelea hukomei hapo, akanena habari za wanyama. Elimu ya wanyama. Hata matabibu wa wanyama hawafikii kile alichozungumzia katika hekima aliyopewa. Na anasema za ndege, vitambaavyo na samaki. Sasa mzee wetu aliweza kuhesabu samaki walio ziwani na baharini. Lakini huyu mheshimiwa akaweza kujua habari za wale samaki. Na anasemwa ya kwamba maarifa yote yalipewa Suleiman na hekima, na wafalme wote wa ulimwengu walikuwa wamepata habari za hekima yake. Haikuwa ya kawaida. Sasa kwa nini inatumiwa katika mwongozo wetu leo kama kielelezo? Ni haki ya kwamba itumiwe kwa sababu ilitoka kwa Mungu. Ndiye alimpa. Na kwa sababu alimpa hivyo, hoja yetu inapozungumzia wanaume na wanawake wenye hekima, tunapoona jinsi ambavyo hii elimu inaongoza katika ukombozi, ni kwamba haikomei katika kuonesha mimi ninajua. Inafika hatua ya kuonesha ya kwamba mimi ninafahamu haya kwa sababu yuko ambaye ndiye chanzo cha hekima hii. Na hivyo nikimalizia kisehemu hiki na swali hili ninajifunza ya kwamba ukurasa wa 98 wa mwongozo wetu unataja mambo kadhaa pale ambayo yanazingatia swala zima la hii hekima. Na pengine nichukue kwa muhtasari tu sehemu ya ukurasa wa 99 inaposema uhusiano kati ya imani, mantiki, teolojia ya kitaaluma, mafunzo ya Biblia, kazi ya jukumu la Roho Mtakatifu, uinjilisti na elimu ya kielelezo vinakuwa vigumu kueleweka kwa Wakristo wengi. Wengi utalizwa kwa nini
and inawapasa wapeleke watoto wao kwenye elimu ya Kiadventista hadi viwango vya juu, wakati ambapo tayari wanao Biblia, maandishi ya Ellen G. White na Roho Mtakatifu. Ninaisoma hii kwa mujibu wa muktadha uliopo wa hekima. Kwa maana hii, hekima sio tu ile ambayo inatoka kwenye maeneo yoyote ambayo tunaizungumzia hapa, ni ile ambayo inapatikana kwa Kristo. Na hivyo inapobidi hata kwamba ulipie zaidi, kwa sababu unajua mahali ambapo ni bora zaidi, utakwenda mahali ambapo pana gharama ili upate elimu inayokupa hekima ya Yesu. Asante sana mchungaji Tuvako. Sasa mchungaji Mika, kanisa la awali lilichukuliaje elimu, hasa elimu ya Kikristo kwa ufupi? Asante sana. Umesema elimu ya Kikristo na ndio alikuwa amemaliza kuzungumzia. Kanisa la awali awali kabisa walikuwa wamekaa na Yesu miaka mitatu na nusu wale. Mithili ya mtu anayesoma chuo kikuu. Yeah. Soma, kimaliza, sasa anaambiwa akatumie elimu yake. Hmm. Kwa hiyo bila shaka ilitosha ile, baada ya kukaa na Yesu sasa anawatuma nendeni. Hmm. Japokuwa cha ajabu, Yesu alifanya kitu tofauti. Katika Yohana 17, kama kumbukumbu yangu itakuwa haraka, sitaisoma kwa sababu mwenyekiti umeanza kwa kuniambia kwa ufupi. Na mimi ningependa nionekane mtiifu. Yohana 14 fungu la 16 na 17 anazungumza kwamba Yesu alisema ni kwa faida yenu kwamba niende ili nilete msaidizi. Na si mara nyingi tunapenda kutumia maneno haya, lakini inapokuwa muhimu kuyatumia kufafanua, basi tunayatumia. Anatumia neno la Kiyunani linaloitwa parakletos, ambalo kwa uchambuzi wake ni kwamba nitaleta msaidizi mwingine, lakini wa asili hiyo hiyo. Yes. Sasa hiyo ina maana kwamba aliyekuwa anaondoka asili yake ilikuwa ni kwamba alikuwa Mungu, lakini anayekuja naye atakuwa asili hiyo hiyo, kwa hiyo naye ni Mungu. Wakati tukishauriana kule kwenye kona na pasta, nilikumbusha zamani za chuo. Tulikuwa tukifundishwa na profesa, akitoka anakuja tutorial assistant. Sijui siku hizi, ni zamani kidogo, miaka ya 91. Tena leo nimekuwa mzee. akitoka, na mara nyingi wale tutorial assistant hawakuwa maprofesa. Alikuwa ama ana masters hivi. Au hata mwingine ndio kwanza amemaliza bachelor, ila ni wale waliokuwa wanapata first class wale. Kwa hiyo yeye kazi yake ilikuwa ni kutusaidia kwa njia ya maswali, kujaribu kuhakikisha kwamba kile profesa alichofundisha kinaeleweka. Kwa hiyo anatupatia ama maswali, tunafanya, tunamuuliza, anafanya ubaoni pale kidogo kuna nini. Na tulikuwa tunaona yule tutorial assistant kwa kweli mara nyingi alikuwa ni mdogo. Alikuwa sikumbuki somo ambalo alikuwa anafundisha profesa, alafu tutorial assistant akawa ni profesa. Wenda wanafanya hivyo, lakini mara nyingi anakuwa ni yule. Japokuwa pia kitu ambacho nigundua, yule mfundishaji aliyekuja kukaa na sisi alikuwa karibu zaidi. Okay. Tulikuwa tuna alikuwa kama mwenzetu fulani hivi. Profesa anakuwa kama ni uko mbele kule, ukifanya mzaa unaweza kupoteza max. Lakini huyu ni kama tunaweza kushauriana naye hivi. Kwa hiyo tunafanya naye, nakosea na nani. Kwa alikuwa karibu zaidi. Kwa hiyo tulipokuwa tunasema hii hapa ya Yesu kuna nini, ilinifanya nikakumbuka hii. Hata kama haiwezi kuwa kielelezo sana kizuri. Ndiyo. Lakini inanipatia picha chache. Moja, Yesu anapoondoka, anasema analeta msaidizi. Lakini sio tutorial assistant. Yeye huyu, yani kwa maana ya ile ya zamani, kama mdogo. Huyu ni kama yeye. Alafu ni kweli anakuja anakaa na sisi. Alafu huyu ndiye yule aliyeandika, aliongoza wakaandika Biblia. Hata kama hahitaji moja kwa moja kwamba kazi yake yeye ni mfundishaji, lakini kwa kweli anachofanya ni kutufundisha, maana anakaa ndani ya mioyo yetu. Yeye ni Mungu, anakuja na anafanya kazi hiyo. Katika sehemu hii kumeletwa mafungu ambayo tulikuwa tunasema mara nyingi linafasiriwa vibaya. Hata nikisema hapa, jicho halijapata kuona wala sikio kusikia mambo ambayo Mungu ameandalia wale wa mchao.
tafsiri yetu huwa haiendi moja kwa moja kwa kile kinachokusudiwa. Lakini utaona anachozungumzia ni kwamba mambo ya Mungu ya ndani, elimu ya ndani ya Mungu haiwezi kueleweka kwa kutumia hii milango mitano ya fahamu. Unajua sisi tunatumia macho, masikio na ubongo na ulimi na nini vinashirikiana na ubongo katika kunusa na kugusa na kutambua. Nilivyokuwa nafundishwa zamani, sio kama ni ya shule ya msingi, lakini walikuwa wanasema yanashirikiana na ubongo katika kunusa, kugusa, sio na kutambua na kadhalika. Mambo ya Mungu yanaeleweka kiroho. Kiingereza wanasema, kini hapa tuhitaji kusema Kiingereza. Yani, ili uyaelewe, yanahitaji roho wa Mungu. Yanahitaji mlango mwingine wa sita wa imani. Lakini sasa leo tutem mlango mwingine wa sita. Yanahitaji roho wa Mungu. Wa Mungu, mwalimu, akae ndani, atufundishe. Na akitufundisha, ndipo tunarudi kwenye ile kitu ambayo Sulemani alisema pale. Na kwa kweli mwalimu, mimi nipozi swali hapa. Si kwamba nauliza, ila nataka mtazamaji mpendwa anaweza kujiuliza hili. Danieli alipoomba, walipokataa vile vitu vya kule Babeli, wakamuomba Mungu wakijua wana mtihani. Wao wakala tu vitu vile ambavyo walio vinamtukuza Mungu. Mungu aliwapa ufaulu. Nataka hata nisitumie, ingawa neno lililotumika ni hekima. Mara 10 zaidi. Je, ina maana wale wengine walipata 10-10? Hawa wakapata 100? Wengine walipata 70. Maana ninahisi kuna ambao walipata 50, 70. Sasa kama ni hivyo inapimaje? Yaani maana yake ni kwamba aliwapa uelewa wa juu ambao wale waliona namna rahisi ya kusema. Labda kwa sababu huyu aliongozwa na roho wa Mungu katika kuandika, basi akaandika mara 10. Right. Hii inaniambia, ninarudi kwenye hoja ambayo pastor alikuwa anaizungumza katika sehemu iliyopita. Sulemani, bila kupelekwa kwenye shahada ya mambo ya zoology na botany na nini, chuo kikuu cha Sokoine au lakini anaelewa miti, umesema 1000 ngapi? 3. Anaielewa. Na tulikuwa tunashauriana, sio kwamba Sulemani akaletewa ndoto na katika ndoto ile akaona miti 300 na akawa anawaambia, na alikuwa katika ndoto nikaona natazama kuna mti unaitwa mwerezi wa Lebanoni, kuna mtu, ni kwamba alielewa. Hii ya kuota ndoto inaweza katoka ikaenda, hii ni kwamba alikuwa anaelewa. Kwa hiyo wanapokaa akianza kuielezea, na nimeona kwenye maelezo alikuwa anasema ni kwamba ile hekima aliyokuwa anapewa anaelewa na inatafiti, inaingia ndani zaidi. Yaani maana yake ni kwamba tukimruhusu Mungu, maana somo letu linazungumza juu ya elimu na ukombozi. Tukimruhusu Mungu akakaa ndani, akatawala akili zetu, tuna uwezo wa kwenda kwenye viwango ambavyo dunia haiwezi hata kupata lugha ya kueleza. Asante sana mchungaji Mika. Sasa mchungaji Tuvako, unapotuhitimishia somo letu la leo kwa ufupi kabisa, ni mambo gani mawili makuu ambayo tumejifunza katika somo la juma hili yaliyo bayana katika agizo la injili? Nakushukuru mwenyekiti. Kwa kweli agizo kuu linalofahamika la kiinjili ni Mathayo 28 fungu lile la 19 hadi la 20. Muktadha wake tunaufahamu unaanzia aya 16 anapokuja kwao na kuja kwao akinena nao akiwaambia mamlaka yote nimepewa mbinguni na wapi na duniani. Ndipo 19 anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kuna mambo makubwa mawili ambayo yametajwa na mwongozo, niseme wa mwandishi wetu amegusia katika mtindo wa kutumia maneno ya asili ya Kiyunani ambayo ni lugha iliyotumika wakati wa Bwana Yesu. Moja ni kerigma ambalo linamaanisha kutangaza, ni kuhubiri. Kerigma kutangaza. Na la pili ni didache ambayo inaweza kuwa spelled, yani kwa kutamka kwa herufi, ni D-I-D-A-C-H-E, ikimaanisha kufundisha, kujifunza. Neno hilo linahusiana na maneno mengine tunayofahamu ya Kiyunani ambayo inamaanisha mwalimu, anayefundisha, anayeelimisha. Hivyo, kuna mambo mawili katika agizo kuu. Kuna kutangaza na halafu kuna kufundisha.
Na nikirudi kwenye ile fungu katika kumalizia, anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, hivyo mnawafundisha, mnafanya didache, mnawafundisha. Naanza na kerigma. Ni kerigma ipo, lakini hapa kwenye kuwafanya wanafunzi, mnawafundisha. Mnawafundisha, mnawabatiza, lakini pamoja na hilo, mnawafanya washike, wanapoyashika. Nadhani hivi, pamoja na kwamba hii didache ipo pale, haiendi bila kerigma. Unatangaza na halafu unaelimisha. Unapowafanya kuwa wafuasi, unawabatiza kwa sababu wamekubali kuwa wafuasi, wameukubali ule ulio utangaza, ile kerigma, wameikubali tangazo lako la kwamba Bwana ndiye mwokozi, na mwisho unawaachi tu baada ya kuwabatiza, unawaelimisha, unawafundisha kuyashika yote. Hivyo hii shule haikomi. Elimu yetu ya kweli ni ile ambayo haikomei katika kufanya mtu ajue, lakini namfikisha mtu kukombolewa maisha yake. Nashukuru sana mchungaji Tuvako, na washukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la leo, somo la 8, elimu na ukombozi. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa kina ambao wachungaji wamekupatia hapa. Basi endelea kuungana nasi kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 1 kamili jioni, na siku ya Sabato asubuhi saa 12:30, ili uendelee kubarikiwa na mfululizo wa masomo yanayopatikana katika kipindi hiki cha mwongozo wa Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, mchungaji Tuvako atatupatia ombi. Tuombe. Baba ya Mungu mwenye enzi, mfalme wa amani, wewe uliye mwalimu mkuu, mwili ambaye ni chimbuko la hekima na elimu zote za kweli, tunakuhimidi, tunakutukuza, maana wewe ni upendo. Tunakushukuru pia kwamba katika siku hii leo umetufundisha namna ambavyo katika miguu yako kila andiko ambalo lina pumzi yako linatufaa kwa ajili ya kutufundisha, kutuongoza, kutuonya, kutuadibisha katika haki yako. Tusaidie kuikumbatia kweli, kukumbatia mafundisho yako, hivyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tufikishe katika viwango vya juu vinavyoashiria kwamba kweli tumekombolewa. Asante kwa kumsikia mpenzi mtazamaji na kumbariki, na kila mmoja wetu kadri katika viwango hivyo. Tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina. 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 Wachungaji, nawashukuru sana. Asante mwenyekiti. Karibuni tena wakati mwingine. Asante. Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka katika idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Bernard Chikoola akituchanganyia picha Yose Bryson, na fundi mitambo wetu Daudi Makongoro, mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vya Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.